Supenda. Hii magari mheshimiwa wa Mbeere anaongea juu yake, Mbeere North. Alijibiwa na vijana wa internet. The social media. Hakuna hata gari moja ambayo tumenunua ambayo iko chini ya 2500 cc. Labda anaongea juu ya magari ya zamani. Kwa hivyo hukubaliani na kauli zote zinazojitokeza kutoka kwa viongozi ambao unawafanya kazi nao? They don't know what they are talking about. Na ni kweli kwamba wewe, naibu wako, seneta wako na wabunge wa county hamfanyi kazi kama kitu kimoja? Mimi nimeextend mkono ya amani. Juzi tumeongea na senator. And there is no problem. Hakuna tabu. Kwa hivyo sasa mambo yametulia. Ile muhimu ile muhimu kwangu ni kufanya kazi na county na MCS wa county. Hiyo ndio muhimu kabisa. Wale wanataka kupiga kelele sana ndivyo to slow development, wako na political agenda. And I will not waste my time on those ones. Yes. Upon them, tutafanya kazi pamoja as long as they can give us peace to work. Oh yes. Labda ni miradi gani ambayo basi umeitimiza kufikia sasa, na ni miradi gani ambayo unahisi kwamba utaitimiza kabla hatamu yako ya uongozi kamiliki? Nimekueleza tayari tumetengeneza access roads. Tumefanya grading, tumefanya maraming, graveling for over 273 roads, and karibu mwaka huu tutafanya ingine 227 ifike 500 maparapare ya kaunti, kwa sababu tuko na mashamba ya maram. Tumenunua maram ni mingi huko, na trakta tuko nazo ninunua ine, kuna zingine tumepata mbili, sasa tuko na sita. Kwa hivyo tutaendelea kufanya hiyo kazi. Or tayari tumeanza kufanya tamaking. Tumeisha tamak ile stage ya Embu Nairobi, the biggest stage in Embu Nairobi stage iko tamak. We are now doing Ndaras Ring Road, which ambayo itakwisha karibuni. We are doing Runyenjes tamaking, na niko na mipango mwaka huu ya kutamaki mabarabara zaidi. Tukipata mikopo tutafanya 100 kilometers of tamak. Tukikosa mikopo tutafanya at least over 12 kilometers. Ile pesa tuko naye. Kwa hivyo tuko na mipango kubwa vile nimekueleza hapo awali. General Hospital tumenunua equipment for the renal unit. We have the dialysis machines zile nimesema tano. Tuko na CT scan, tuko na MRI zinakuwa installed, tuko na oxygen plant. We are kwenda kununua oxygen sasa, tuko na oxygen plant na tunaendelea kabisa. Tuko na hiyo nyumba ya ghorofa tatu ambayo itakwisha mwaka huu. Labda tukiwa tungalipo kabla ujendelea, kuna tetesi nyingi ambazo zimetoka kwa magavana kuhusiana na sekta ya afya, hasa tangu huduma hiyo kugatuliwa. Je, unalalama sawa na za wenzako? Na je, kama gavana wa kaunti ya Embu, umewalipa wahudumu wa afya katika kaunti yako? Yes, tumewalipa. Tumelipa mishahara. Tumelipa mishahara, hakuna strike Embu, na wafanyikazi wanatosheka, isipokuwa ile pesa tunapata kutoka kwa National Treasury ya level 5 hospital. Hebu level 5 hospital ni nusu ya ile ilikuwa ikipeanwa wakati ilikuwa ikiendeshwa na national government. Lakini tunafaulu tu, tunaendelea kumanage hiyo pesa kidogo vizuri. Labda kabla tumalize muda wetu, kuna maswali ambayo huwa yanaibuliwa na mtazamaji. Kuna swali moja hapa kutoka kwa mtazamaji anajiita Nyumba Kumi, anauliza ni nini kilifanyika kwamba sasa MCAs wako upande wako? Ni kweli ni kwamba uliwalipa ama uliwanunua ndio wakuwe upande wako? Wameona mwangaza. Wameona wale sita walikuwa wanandanganya hawa. Wamegudua wambora kuna pesa amekula. Niko innocent kabisa. Lakini hebu niseme hivi, we are the first county ku supply water tanks to all the primary schools and secondary schools in the county. Hakuna county nyingine imefanya hivyo. Each water tank iko 12,000 liters. Hiyo ni special ile inaitwa achievement for Embu County. In youth empowerment and sports, other counties are coming to benchmark na sisi. Tuko na talent academy,
tumefanya ile inaitwa software talent, tume identify talent in them. We have a county football team now. Mm-hmm. We have musicians now. We have dancers who can go all the way to the finals of last year. They reached almost the semi-finals. We have a trust fund where we are giving money to the youth. We have already given 8 million. We are going to give another 10 million. We are starting one for the women, our Embu Stadium is almost complete, state of the art. And I can assure you, I've just heard about border borders. We are going to train 2,100 border border riders, and we are going to provide them with 2,000 new border border motorcycles, because we are collaborating with our development partners and friends. Labda kabla naelezwa na mwelekezi wangu kwamba muda umekwisha, lakini kwa ufupi unaweza kumjibu Victor Toromo ambaye anasema madaktari wa mifugo hawalipwi vizuri na serikali za kaunti. Ni kwamba hawalipwi, ni kweli? Madaktari wa mifugo, naam, tunawalipa kulingana na ile salary scale zimekuwa set na Salaries and Remuneration Commission. We don't set salaries. Tunafuata sheria ya Salaries and Remuneration Commission. Labda gavana, tunashukuru kwa muda wako, lakini unaweza kukamilisha tu kwa kauli mbili tatu kwa wenyeji wa kaunti yako na watazamaji wote. Unajua sasa tuko kila pembe ya Afrika. Je, ni ushirikiano gani ambao unautekeleza kuhakikisha kwamba kaunti ya Embu inafanya kazi na mataifa mengine kama Uganda, Tanzania, Burundi, mataifa yote ya bara Afrika? Very good. Kaunti ya Embu tutakuwa kaunti ya kwanza kufanya kidney transplant. We are upgrading our renal unit, and we are collaborating with the right hospitals. And by the end of the year, or after 6 months from now, we are likely to achieve that goal. Na watu wa Uganda, Tanzania, watakuwa kinja Embu kufanyua heart kidney transplant. Kwa sekunde chache mjibu Pia, we have already signed memorandum of understanding na Four Seasons of Ohio, America, kuweka 100 megawatts within Embu County ya wind and solar power. That project is $280 million, which is 28.8 billion Kenya shillings. Tumesign na Embu County itakuwa na 10% ya hiyo mrandi, and tumerevive factories kama Runyenje's brand factory. We are now we have gotten investors who are investing na macadamia factory, are the biggest growers of macadamia. Kwa hivyo by January tutakuwa na factory mpya ya kutengeneza mambo ya add value. Pia tumelete machines kutoka Brazil. Kutoka mwaka ujao January tutakuwa tukisiaga kawa yetu huko kwa county. Naam, shukrani sana gavana. Naona umemjibu Eliud Njiru ambaye alikuwa anauliza uko na mipango gani ya kufufua na kuboresha viwanda katika kaunti ya Embu. Clark yule yule anasema, je, ahadi ambayo ulitoa kwa vijana kwamba wangepata ajira katika taifa la Qatar imefikia wapi? Mbona haijatimizwa? Gavana, naona 20 kujibu, 20 youth wako Qatar. Naam. Wale wengine watariba 100 kupata ticket, air ticket. Tuko na vacancies uko Dubai and Qatar. Now, over 100 vacancies. Naam. Mwelekezi wangu Joanna ninieleza kwamba muda umetupa kisogo. Okay. Shukrani sana gavana wa Embu kwa kufika katika jukwaa la KTN na kwa maoni yako. Na shukrani sana mtazamaji kwa kufanikisha kipindi hiki kupitia mchango wako na kwa kuchagua runinga ya KTN News. Kwa niaba ya wote ambao walifanikisha kipindi hiki, wapiga picha mwelekezi wangu ana sauti na mafundi wa mitambo. Shukrani sana mtazamaji, usiende mbali kwani namuona Ahmed Darwesh yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho ambao tunajadili masuala ya afya. Nimekuwa wako Zubeida Kome, uwe na usiku.